Yes, sir. Little value in Rome. Itu watu simbo de, tu watu simbo de. Powerful. Ninga tembi onaka no waka ise those about to die. To change. Waka ise those about to die. Nagamba fije Joseph, la iso zinga bulijo. Soon I shall cross the... Katufeko mkutarika. Letu wenga tule kirecha tule sika, tukafuna kuromu kaga. And protecting our... Tugina kafuna kuromu kaga kwa nambu njibu wako. Kaine piso zikumi zona. Tugina kubatu zifuna. Patrick Mugenyo gambo oti ya kakati muganda wange soko mpemu jesi esawe muyoka. Taken from Patrick Mugenyi, soko mpemu wana hawa. I will find a way. I will be master of these games. Yes, waka ise those about to die. Tuwaka funako na mbula amba lamba. Eat that crane. Na wagamba siaga na mbutaga lili mbara la buja batama. My son, shoot him. Siaga na mbutaga lili mbara la buja batama. Jesse Gwelina bulizi kugambi kurumu kaga kuna tukafuna bulamba lamba. Tuzi tukarange funde zuri ya kudala. Kikashia tukatulemu. 20 years ago. Tusoguroge za kubanga tuchigusa. Taken one. Urwariru. One ugly errand at a time. I thought you were dead. I'm gonna take everything from here. Anything can happen. Even plebeians like us might rule this city. Yesi gambi ebyo nabina tuchari mkutari kanunaba kule kila chatulese. Baka isi those about to die. Tugenda kuba yubula ngobili. Nentu wenga tuole kila cinema. Tugenda faba kula yubula ngobili kanu kagena. Wana hangi. Yes, mposi kansimba yone kanu. Fighting us. We actually used to come here all the time, right, Tom? Tugenda simba yone kanu. Nakanu tugenda kafuna kurumu kaga. Yeah. Nakuka mazidu tukamu nyumba. Tukafuna kurumu kaga. Gotta get me. Let's just order. I just want to have a nice night. Na waga maruni zetebe na sika liwa kuhize vio praza. Pozi ngogashi kune kumutimba gano kwa mno wachi. You know what I can do this. Kusika an exclusive za VJ Junior's Productionzo. Zurufa Appliances.ug. Zurufa Appliances.ug. Na waga amba. Bobosi wa nituwetaga. And you are safe. Bobosi wa nituwetaga TV ezimalayo. TV ezomulembe ezimalayo. Mpozi nga wetaga fridges, deep freezers. Good wife. Ugashi kwenye daji double do. Wetaga pakoleta. Wetaga ovenizo. Neziri origino. Ate kubeye nsamu sambasu uza. Mpozi nga ugashi kwenye uguza chinomu. Zurufappliances.ug. On to the things that God himself. Nikasema ketugendo kule kile yakata demo sete buwana na ye. Zurufo tami. When this divorce is over. Dan Bayan ya kutusi yako BWB sika libu watch sika. Adio. Nabagamba Shafik uyo kaguje. And a man. I am not even thinking about. Tuchi alimu kutarika. Nabako le kile chatule ise urwariru. Never liked the way he treated you. Tuchi alimu kutarika. We're too good for him. Kano magami na kutuga ya kafuna kuromukaga. Wike ise mabiga sifurumiza production yona. Nange mbade ngeze kumika recess. Katuko mieu. See me. Okay. Yesi magami ya binobi na tuchari mkutarika. Tuchari mkutarika kwa sema tulaba kule kila chatule se urwariru. Yaga uwe kanye. He walked inside your house and now he's sitting outside the bank? Ava, you need a restraining order. I'm gonna tell you this just one time. You better leave me alone. Baka ise Taylor Perry's divorce in black. Eee, tukafuna kuromu kaga. Mubereko jasi mubezi. Kuromu kaga. Wabula sineme zigeno furuma ku weekend. Good woman, too far. Sineme zigeno furuma ku weekend kwecho omanya. Migo mierere. Divorce in black. Taylor Perry's divorce in black. Wow. Yes, mukasi yaka tukira kubatulekera echa tulese ona kulorwaliro. Tukira kubatulekera mugogwa sema tulekera kapya mpliti zilie zalagirwa. Ninga njagala kutegeseka sema ketulekede kali supported by abazulufaprices.ug. Boboshi mayi wetaga fridge, wetaga TV ezomulembe. Musaizi zonna mubikabyo na wetaga pakoleta, wetaga pase zigorola. Kubeyo mtu wabuli joba ito waba zurufappliances.ug. Atinga babi kweti kila ni babi leta paka. Bakola delivery. Suka timbano nyeko. Nagami wibakata demo musimbi. Atinga siaga na mwela vile.
mobileshop.ug wewe kimanyi nti weetaaga amasimu ag'omulembe, weetaaga laptops ez'omulembe, bayitibwa ba mobileshop.ug mobileshop.ug Shafik for Service Center kaguje kawaji kawejja. Ee nabagamba shikana bwa kwanifata wazo wewe kimanyi nti weetaaga spare wa masimu. Mukutandika Kosi sandiki de Miami ngabuli jonga batu gama Columbia Pictures bakutoshako sema je tugenda kupanga tolekera ngabo manyi kusaidia Miami abana baba mukulya sente baba mukushashanya baba mukwe yakala kubera ku